Hapa ndipo safari ilianza barabarani hii, ambayo inatoka katika shule ya upili ya Ndururumo, ambapo kongamano la siku tatu liliweza kufanyika la kanisa la AIPCA, ambapo watoto wa Brigedia pamoja na walimu wao walijumuika ili kufanya kongamano lao la mafundisho. Ikiwa ni siku ya tatu, watoto walipashwa kupelekwa katika Thomson Falls wakiongozwa na walimu wao. Wakatembea kwa mguu hadi maeneo hayo, wakaelekezwa vile wanababa watakavyofanya, na baadaye wakaweza kuingia mle ndani na kuruhusiwa kuteremka hadi mahali ambapo maji ilikuwa ikianguka. Thomson. This is Thomson Waterfall in Laikipia County. As you can see, we have come here to ensure that we see what happens around the world. And as you can see behind the house, that is the waterfall. And that waterfall, as you can see down there also, there are some students and churches who have come for this event. They have come here so that they can see what is happening here. Ni mahali ambapo ni pazuri, na unapokuja mahali hapo unafurahia mtazamaji. Kwa hivyo hata wewe ukipata nafasi mahali popote ulipo ulimwenguni, unaweza kuja mahali ili ukaweze kujionea na hili mambo ikawe vizuri. Na kuna watu mmepata huku, kuna hata mtu mmoja namuona hapa. Habari yako? Nzuri. Hebu toa kofia kidogo. Wewe unakuona unakuja huku unafurahia mji, unakufanya kufurahia. Baadhi ya walioanza safari yao kuteremka mahali pale kutoka njoo mlimani hawakuweza kuikamilisha. Ndipo msemo wa kutangulia sikufika ukajitokeza. Mama huyu mkongwe kutoka Dayosisi ya Nairobi ni baadhi ya waliokata tamaa baada ya kufika katikati mwa safari. Aliamua kukwea ili kusubiri wengine mle njoo, kisa na maana hebu tumpate atakavyosema. Kwa nini? Mbali? Habari zenu? Mnajisikiaje mkiwa hapo? Hapa mmekuja Thomson Waterfall? Mmefika ama bado? Tumefika. Mmeenda pale kweli? Ndio mwelekea? Yeah. Nitampeleka. Mshafika huko? Hebu kidogo nakuonji. Kumeendaje ukarudi? Si ungefika tu bwana. Ukiona mwalimu wa mama. Mwalimu anaenda kuona. Yeye ni kuona wewe kama pio. I speak as you come, huh? Just something as sema, a pass. Sema, hi. Oh yes, hi. Hi. Yes. Hi. One by one. Hi. Bus on the town. Safari bado hata hajafika katikati. Safari bado hata kuota. Oh yes, umefika?
Ndio kuelekea ama mshafika nyinyi? Ndio safari? Kwa zidi. Hatu give up. Imekuwa ya Waisraeli nini? Wewe. Tunafika kule. Wale ambao walikafika kada ndo wanarudi wanatumisha. Ni warudi pia. Wasitubunje moyo warudi pia. Wanao rundi wapande. Uko namna gani huko wazee? Uko. Eh? Umeona? Mm. Nina nini? Simama hapo nieleze umeona nini? Umeona nini? Yaji. Ah, sasa unaenda unaonjiwa. Baba, habari yako? Umeona nini huko? Maji kianguka. Haya, uyaogopa. Hii ikiwa ni kivutio ya watalii na wanabiashara ambao wanauza nguo mahali pale. Wengine uuza vinywaji, wengine ukondisha nguo za kitamaduni, wapiga picha baadhi ya wengine. Tumbili ni baadhi ya wanyama walio na kizungumkuti ambao wanabiashara undai wanawaivia mali zao, kama vile wanaouza nderemende, wanaouza vinywaji na hata wengine uuza vitu vya kula. Hata wengine wanadai tumbili hawa upokonya vipochi na begi zao kama sitawekwa vibaya. Kwa vile safari ndefu uanza na hatua moja, ilifikia wakati ambapo tuliwasili mule chini. Duru za furaha ilikuwa ishara tosha. Una baadhi ya walimu na watoto waliotangulia. Shamra shamra, kicheko, shangwe na nderemo ikiwa ndio sauti iliyosikika, ambapo maji iliyotoka mule njuu, baadhi ya wengi waliotoka mjini, ilikuwa ni anjabu ya Musa. Naona wengine vile wazimu umeanza pale, kama yule pale kitu imemtia wazimu pale, mwingine pale, wako wengi na this is Thomson in Laikipia County. Today we are lucky to be here to see for adventure, and as you can see there are so many children who are enjoying themselves. They see this kind of things for a child. This is what we learned in geography. Today we have seen it in practical, and as you can see now, that is the water which is coming up from the mountain. These are the people who are going there, all of us are coming there. And nimeona ya kwamba wamefurahia katika hali ya kufika mahali hapa. Hao ni watoto na walimu wao. Naona tena, tena, can you come here and tell me what you are enjoying? Come here, tell me what you are enjoying. Have you enjoyed it here? Oh, I think that's how I've been here in Laikipia County. Even yourself, when you are there, can you try one day and come here? You pay only 70 shillings for you to be here. And when you are in uniform of either school or church, you pay that shillings. Kuona maji ikitururika iliyokaa kama mawingu kwa mtazamo wa kiumbali ndio unaovutia wengi kutaka kufika mle chini ili kukaribia na kujionea kwa macho yao. What have you enjoyed there? Hebu nimuulize huyu mtoye amependa nini huko? Umependa nini huko chini? Mambo ni mazuri lakini safari ya kukwea mlima huo sio rahisi. Lakini kila mmoja huwa anatia bidii kuhakikisha amekwea na kuregea salama. Umechoka sana? Nilisikia ukichoka na unaenda kwa pasta na kuombea. Ndio nilisikia leo. Haya. Mambo ni hayo. Mama.
today. I said, Kaya. Tumetoka huko chini mambo imekuwa. Tumefika. Wachoka. Nikiripotia nikiwa katika kaunti ya Kajiado, kivutio cha Thomson Falls, mimi ni Deacon Gitonga Joseph.